Na mtazamaji kwenye safu ya biashara ni kuwa serikali kwa ushirikiano na Benki ya Dunia mwaka ujao itakamilisha uchimbaji wa mabwawa kote nchini kwa gharama ya shilingi bilioni 7.7. Miradi hiyo ambayo inatarajiwa kukamilishwa mwezi Aprili mwakani itasaidia kukabiliana na hasara zinazosababishwa na hali ya ukame miongoni mwa jamii 14 wakati wa msimu ya mvua. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara. Miongoni mwa watakaonufaika na mabwawa ya maji kote nchini ni pamoja na familia 600 katika kijiji cha Olmunanda huko Narok Mashariki, ambazo hivi karibuni zilinufaika na mradi wa bwawa la maji la shilingi milioni 18 uliofadhiliwa na washirika wa kimaendeleo. Wakiongea baada ya uzinduzi rasmi wa bwawa la maji la kijamii la Olmunanda, wadau waliongeza kusema kwamba ng'ombe 2000 na mbuzi na kondoo 4000 katika sehemu hiyo sasa watastiriwa wakati ukame mwaka huu. Mradi huu unasaidia kuinua hali ya performance ya mifugo yetu hapa, waweze kuwa na matokeo mazuri katika kukua kwao na katika kuuza kwao wapate bei nzuri, na pia kuzuia vifo ambavyo vinatokana na ukosefu wa maji na kadhalika. Wakati huo, ukusanyaji ushuru ulipungua kwa shilingi bilioni 42 katika robo ya kwanza ya kipindi cha kifedha cha mwaka 2020-2021 huku janga la COVID-19 likiathiri uchumi wa nchi hii. Takwimu kutoka Hazina Kuu zinaonyesha kwamba halmashauri ya ukusanyaji ushuru humo nchini ilikusanya shilingi bilioni 379 katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba mwaka huu, kutoka shilingi bilioni 421 zilizokusanywa katika kipindi hicho mwaka jana. Wizara ya Fedha inasema kupungua kwa ukusanyaji ushuru kunatokana na kutotekelezwa kikamilifu ukusanyaji ushuru ziada wa thamani, ushuru wa mapato, ushuru wa utengenezaji bidhaa na ushuru wa uagizaji bidhaa. Ushuru wa mapato katika miezi mitatu kabla ya Septemba ulishuka kwa 27% hadi shilingi bilioni 71.6 kutokana na kupunguza ushuru wa kibinafsi kwa 5% kama alivyotangaza Rais Uhuru Kenyatta ili kuwakimu wa Kenya dhidi ya athari za janga la COVID-19. Na baadhi ya wafanyabiashara huko Malindi wanahimiza serikali kuokoa kutokana na kile wanakitaja kuwa kupoteza riziki yao kufuatia janga la COVID-19. Wafanyabiashara hao hasa kutoka soko la utalii la Malindi wanasema sasa wamo hatarini ya kufukuzwa kutoka makazi yao na mali yao kunadiwa kutokana na mrundiko wa mikopo ya kuwakimu dhidi ya athari za janga la virusi vya korona. Hali hii imesababisha hasara kubwa haswa kwa wenye biashara ndogo na za kadri ambazo zilishamiri katika sekta hiyo. Tuna shida kubwa kabisa kwa sababu hata hivi ukiangalia duka nyingi zimefungwa. Sisi tu tunakuja kufungua kwa sababu tupanguse panguse, tutoetoe fumbi, lakini hakuna kitu tunapata hapa.